Mimi naitwa Brendah Kangai. Si mnanijua mimi nilikuwa mwanabunge mzalendo na mtetezi wa wanyonge. Yeah. Lakini unajua mimi sipigangi siasa ya kujipendekeza na kuongea kitu yenye haiko. First of all niseme Gachagua is a scam. Yes. Amekuja kama scam. And before niseme hivyo niseme due to public demand wana Nairobi wameniambia Brendah we need to hear you. Unasema nini mbele ya wananchi kulingana na mswada wa fedha na siasa ya rigadi Gachagua. Na mimi niseme before niseme hizi sentiment. Mtu asienda kusema Brendah oh I respect Gachagua. Mimi hata Uhuru Muigai Kenyatta nilimheshimu bado nikisupport Raila Amolo Odinga. Juu mimi ni mwanachama wa ODM. Lakini katika chama ya ODM tumefunzwa kuongea ukweli. Ukweli wa mambo. Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wamekaa. Wakaona wananchi washawatoka. Walidanganya wananchi nitakufanyia wakatenga mabilioni wakategua. So wakaona mwananchi hayuko pamoja na wao. Wakajua tutakuja na strategy ya kudanganya wananchi ambayo ni divide and rule. Wewe Gachagua jipange na watu wako, sema na kunyanyasa na nionyeshe wananchi. So that tuchukue sympathy ya wananchi ambao wananyanyaswa, uwadanganye wewe umekaliwa. So that ikifika 2027, Rigathi Gachagua aseme mimi na president tumekaa pamoja, tumejadiliana, tukaona sijui tupeleke Kenya mbele ama Kenya nyuma. Na ni scam, wanaanza kuipanga mapema. So Rigathi Gachagua, if you are very serious about the people of Mount Kenya, juu nimeona umeanza very just movement. Kuna watu wamebomolewa Gikomba, Madhare, ni nyumba za Wakikuyu, umefanya nini kuzuia hiyo kitu? Why are you telling the people of Mount Kenya unawa defend yet you are doing nothing? Bwana hiyo ni ukora ama si ukora? Ukora ama si ukora? Ukora. Mtu anadanganya watu wa Mount Kenya mimi nawatetea. Mimi ni baba wenu. Lakini kesho kutwa watu wa Mount Kenya wanabomolewa, biashara zao nyama kema zinafungwa. Si ndio? High taxation. Saizi taxes ya nini the finance bill. Watu wenye wanaenda kuumia kabisa ni watu wa Mount Kenya kwa sababu ndio wanafanya biashara. Wajaluo na Waluya wamesoma wako katika ofisi. Hata wakikatwa watakatwa mishahara. Sisi tutaumia katika biashara. 54% ya tax ya Kenya inajengwa na watu wa Mount Kenya. Lakini Rigathi Gachagua wanafanya nayo nini? Hakuna kitu wanafanya. Na mimi huwezi niambia mtu ni kingpin na atetei jamii yake. Angalia Raila Amolo Odinga. Ebu jaribu unyanyase jamii ya Wajaluo. Baba talala. Baba talala Wajaluo kinyanyaswa. Atakufa na watoto wake. Atasema Mjaluo ameumizwa, mimi nitasimama na yeye. Baba hata Mkenya kinyanyaswa anasimama na yeye. The same Kikuyu's ndio wanadanganywa. Wanaambiwa ita Raila mganga, Raila mchawi, Raila sijua jaokoka, ajui kanisa. Sahi wanalia Raila left, Raila right. Bwana give Raila peace. Wacha baba Winnie, Bibi Aida akae kwa nyumba apikiwe, apumzike. Mmezungusha Raila all over the country. Mnajiingiza kwa shimo. But ikifika wakati wa kulia, mnataka laii mkulilia kwa kifua ya Raila. Ni nini wa Kenya nyinyi? Nyinyi wanyao ndio mnaenda mnachagua bad leaders. Nyinyi wanyao ndio mnapoa 200, mnasema kumera. Tokera tena. Simliamka asubuhi kupani shuhuru. Uhuru izinishaweli, anakula vizuri, analala vizuri. Na mkatuma mganga Bondo. Mnataka mganga afanye nini sahi? What do you want mganga to do? Wa Kenya, mimi Brendah Kangai am against finance bill. Lakini Mungu kama ni will yako, ni vizuri hiyo bill ipite, watu wateseke wakuwe na akili. Watu wateseke Mungu wakuwe na akili. Kama mtoto ukimnyima chakula, kutoka ukimpatia chakula asubuhi akatae, saa 4 akatae, umnyime jioni huwa analamba sahani. Lakini nyinyi tumekuwa siasa kupembeleza wa Kenya. Ati mnachagua mtu mbaya in the name of Raila Odinga atawahurumia mlilia kifua yake. This time round we are sending Raila Amolo Odinga to AU. Yeah. The president of Africa. Mtu akule kiburi yake. Kama hukuchagua Raila Amolo Odinga hana deni yako. Kama unajua hukuchagua Raila Amolo Odinga, tafadhali keep Raila out of your mouth. Yeah. Teseka lia kivyako. So that 2027 ukiambua kumera
utajua mali unaumera kuweka kura. Akili itakuwa imefunguka. Ama tu, ama ni nini wananchi? Yes. Situongea ukweli. Yes. Watu wenyewe ndo walijiingiza kwa mess. Mimi ni mimi kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga, mwanachama wa chama cha ODM, I campaigned for Raila Amolo Odinga. Kuna wamama waliniambia, Brendah, mimi ungekuwa unasimama women rep nitakupea kura. Lakini mganga sitampatia. Saizi ananiambia ndio uambie mganga nitetee. Ni wapi ulisikia mganga anasikizana na Mungu? Hakuna. Simulia kama mtu wa Mungu. Yeah. Mkaeka ndugu ya Yesu. Anaonana na Yesu. Anaonana na Yesu wa Mungu kwa Mungu. Sasa mnataka Raila afanye nini? Kule. Kama Ruto anaonananga na Mungu wa Mungu kwa Mungu. What do you want Raila to do? MPs tafadhali. Endeni hiyo siku mjifanye muone pitishani bill. Watu waumie. So that kama kutakuwa na maandamano, wale watu walizama kumera kumera mbele, situ watu wazimio tutawasukuma na mawe. Mimi nitawabebea mawe ngunia 10 free of charge. Niwapatie hapo archives. Mkunywa tia gas msikia vile nilikunywa. Last year mimi nimekaa sana kasi ya kuja hii bunge na nikukasirika nilikasirika. Tumeenda maandamano. Tumetetea wananchi. Tunapigwa tia gas. Live bullet. Lakini walituambia nini? Walituambia mnatuharibia biashara zetu. Mnatuharibia biashara. Muachane na president afanye nini? President afanye kazi. Kwani sasa hii president afanye kazi? Anafanya kazi. Ruto finya watu wakuwe na akili. And I'm speaking this with pain because each and every time of election mnadanganyangwa na 200 na 300. Munaenda mnapikiwa mchele ndo mbili zenye Uhuru kinini Rigathi alipikia watu. Si after wameragai watu Rigathi Gachagua mwenyewe ndo alikuja na mchele ikuwa na waru na carrot. Na kapangisha watu line. Sasa huyo mtu ndiye analia ati anabeba na suitcase kwa ndege ya 5000. Rigathi Gachagua, you can't liars. Hawezi tudanganya. And let me tell you, I will read something called Generation Z. Na all youth of this country. Kukatas ujinga na impunity katika inchi. Hakuna youth atawai danganywa na 200 na 300. Utaleta pesa tukule na tuchague mwenye tunataka. Yeah. Umesikia? Mwanaisi, mbunge akiingia na ulagai, chukua pesa, kula. So that 2027 ikipita, usikuja kulia tena hapa. Mm. Sa hiyo Raila atakuwa president of Africa, ameretire, hamtakuwa mnamuona. Mtalia kuikuikui. Mtatafuta mtu wa kuwatetea, hamtapata. Kwa sababu ni ujinga ya wananchi inafanya tuumie. Wale watu ambao wanachaguana na emotion. Mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi ni Mkikuyu. Mimi nataka kuuliza jirani ya William Ruto. Uko Sugoi. Mimi nikitaksiwa gari. Wewe utakuwa excluded. Ndio ujue ujinga na primitivity. Lazima itoke nini? Itoke huko. And especially the people from Rift Valley, and I'm not being tribal. They are so primitive. Mutu hata kiteswa haoni, ni mtu wetu. Ni mtu wetu. You are not exposed. Na mkikuja hapa kwa city, mkipatua bunduki, ndio mnakuja kushika hao vijana ambao wanaongea ukweli. Kwa sababu unapatia bandit, mtu alipata D, minus. Unampatia bunduki. Akili yake inakuja Jakaranda anahangaisha vijana. Anahangaisha kina Nuru. Wakiongea ukweli na wakiwa transparent. Wewe unakuja hapa unakuwa mjinga kwa sababu ulitolewa huko kichaka Baringo, ukakuja ukapatiwa bunduki. Ukadhani umefika sana. My friend, the government of impunity must end in this country. And yes. Next election, I will be vying for the women representative seat. Yes. My opponent, be prepared with good proposals for these youths. Yeah. Musikuja na ujinga na vipindire, na wakikuja na pesa kula. Kuambia Brendah, kuambia mkule pesa. Yes. Lakini ikifika mahali pa kupiga kura, unaangalia watu wote ni nani bungeni, ataongea sauti ya mwananchi. Hiyo story ya tumbo kuwekanga tumbo kwa nini yako? Na mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, despite kuteseka sana, muangalie mbunge wako sana, Karada. Yeah. Karada. Mbunge wako akipitisha bill, tuma yeye nyumbani. Ama kama wa Kenya mnataka sisi watu wazimio, na mimi wacha niongee hivi na si hate speech na si incitement. Wewe kama ulikuwa wa kumera kumera, ukakuwa mtu wa kupikua mchele na Rigathi Gachagua akakupangisha line na maragwe na ukatukana Raila Amolo Odinga, and we want ati sisi tu sympathize na wewe juu umebomolewa nyumba
na juu taxi imepanda, na juu finance bill inakuumiza. Ukiona mbunge wako amechagua hiyo bill na ameipitisha Pali popote atapatikana. Mahali popote atapatikana. Patia yeye adabu. Patia yeye nani? Pali popote. Yes. Mtu umempatia kazi, wabunge mnisikize. We have employed you. Amjatuajili. Tuliamka asubuhi tukawapigia ndio mkuu. Na ni sisi tuko na haki ya kuwafuta. So wewe enda uchaguane na ujinga na kierere. Wewe uishi state house. Usiwahi patikana perimeter ya Kenya. Yeah. Ukipitisha bill, lala state house. Amka state house, oga state house, ingia parliament, rudi state house. Any MP who vote against the punitive bill is an enemy to Kenyans. Yes. Huyo ni adui wa Kenya. Awezi enda pale uambiwe mama mboga, mtu wa mkokoteni, anafinyiliwa, mtu anapata 200, atataksiwa rabaki na shilingi 30 bob. Alafu wewe ni MP akona akili, huyo mama mboga unapitia ushuru. Ushuru mpaka yaenda we. Ruto ameweka watu state house. Wewe ukipitisha mswada yake ile kitu anataka, unakula state house, unaoga state house, unajipaka mafuta state house. So wewe enda upitisha bill na uishi huko. Because you are an enemy to wananchi. Usikuje. Yeah. And lastly, regarding Gachagua, I am telling you this. Instead tusumbuane sana ukitudanganya, unakuja sasa unajiita villager. Ebu come clear what is a villager. For me, a villager is a scam. Awezi niita mwana kijiji, na uniite asra, na uniite mama mboga. Hizo vitu zote zina resonate the same. Na ile pesa tofauti. Na ile pesa la asra pole, kwa nini bado wanadai? Na hiyo villager. Yeah, okay. So next time tuna expect Rigathi akuja na kitu inaitwa Villager Fund. Yeah. Rigathi, we are not fools. And back in the years in 1990, when Raila was pressed in government, he resigned. Na karudi kwa wananchi. So Rigathi, kama umefinywa, usishinde umetulilia. Yeah. Resign. Ukuja kwa wananchi uambie nimefinyiliwa. Resign mapema. Patie kazi. Hizo vipindi unakuja kutuambia, tell us unaenda kutafutia William Ruto watu wa 2027. Na ujue hii raundi sisi tu wajinga. Utapika mchele tutakuja tukule. Utatupea pesa tutakuja tuchukue. Lakini ikifika ni mahali pa kupiga kura, tutachagua mwenye tunataka. Na naomba Raila Amolo Odinga baba haki watu baba watu wamenituma sana wakaniambia kama inawezekana uende just 1 year urudi usimame ukue president baba tutakupa ukienda tu za hizi baba utatuacha mayatima mganga baba mtu alikuita mganga saa hii akiona jina yako kwa ballot atakuwa naona Yesu. Walikuwa nasema si uchawi ni maombi. Yeah. Naona maombi mpaka inabomoa manyumba. Mumechanuka ama bado mko na ujinga? Mumechanuka. Ebu tell the government to stop impunity. Stop what? Impunity. Stop what? Impunity. Ujinga ishe bwana William Ruto hakuna mtu mzuri. Ujinga pelekea bandits. Ni pathetics. Aya. Wacha